Karibu customer. Hii ni simu aina ya smartphone aina ya So Hot Spark 7. Ndio hiyo iko na Facebook. Ndio hiyo operation yake simu Android kama Gmail ziko hapo ndani. Haya WhatsApp iko ndani. Alafu ni kwa shilingi 3999. Ndio bei yake. Touch si unaona ni touch hiyo. Google Play Store iko ndani pia ndio hiyo hapo. Appearance mudo wake fashion imetangazwa fashion aina ya 3 cameras na 4 cameras. Ni slim. Alafu internal battery iko na mahali kwa kuweka earphones. Haya. Iko na mpaka screen protector. Haya tuwashie tuone. Haya ndio hiyo inaitwa So Hot Spark 7. Bei nafuu 3999. Haya box yake ndio hiyo. Inasema kuna 16 GB internal memory na kuna 1 GB RAM. Karibu tukuuzie hii simu. Muundo wake ndo huo. Box yake ndani kuna nini? Tunapata kuna charger, kuna earphones na inatumia ile charger ya kawaida ile ya smartphone. Pia kuna earphones, hii inakuja ikiwa packed ndani ya simu. Kwa hivyo hautaenda kununua earphone mara tena. Inakuja nayo. Ndio hiyo earphone. Kuna glass protector na kuna cover ambayo unakuja kama discount kutoka kwa kampuni. Na pia kuna warranty. Simu yenyewe iko na warranty. Ikikuletea mashida tunairudisha kwa kampuni wanakutengenezea. Free of charge. Yaani hakuna kitu ambao utalipishwa kutengenezewa hiyo simu yako itakapokuwa na mashida. Hiyo ndio tunaita warranty.